sikuwahi kujua nilikotoka. Nilijikuta mtaani. Is a matter of the strong to survive. Sikuwa na yoyote kumlilia. Anapote. Jamani, tampata wapi? Anaenda wapi? Alikuwa hapa mzee. Wapi? Wewe soko ndampata wapi? Mzee, ndio na ule msoko la pale. Testa. Testa mwanangu, kula kulia hapa kweli. Chukua. Esta. Sima. Sima. Kijana, jina lako nani? Nyumbani kwenu ni wapi? Yani wewe ni mtoto wa yatima?
kuanzia leo huyu ni dada yako. Na wewe ni mtoto wa nyumbani. Sawa mwanangu. Na toka siku ile niliishi na baba mlezi ambaye niliishi naye akanijali, akanilea, akanisomesha. Alinifanyia kitu chote kama vile mwanaye wa kumzaa mwenyewe. Unasikia? Sasa kitu nataka kukuambia, wakati yenye unaishi na watu, kumbuka kama kuna watu wengine ambao wananjaa, na watu wote ambao wako wakubwa kwako ama wadogo kwako waheshimu. Baba. Naam. Katoto ni wangu.